Kama uko na watoto wako simama nao. Kama uko na watoto wako simama nao. Kama uko na watoto wako simama nao. Unakuja na watoto simama nao. Wanya wako unaeka star. Wanya wako unaeka star. Unaeka kwa wanya wino. Wanya wino ni mwaka. Sio huyo. Sio kwa wema jina ya washirika hapa. Ni vile walikuwa wamemwalika hapa. Monica ndio huyu. Silvia yuko. Bando mbili ama nne? Nne. Na si achane nazo tu hapa juni nne. Acha zikae tu hapa. Sasa hizi ni za wale wenye wameathirika kabisa. Ya, hao ni wale wameathirika kabisa. Sasa hizi ambazo ziko hapa hivi, naweza angalia huko nje, nahitaji watu wangapi? Hizi ni ngapi? Hapana. Rudia tena Katungwa. Ehe, ati foundation inajiita aje? Au tuambie vile mtu anaweza join pia. Join my group foundation ya Roslyn Katungwa Foundation. Unani text kwa WhatsApp. Alafu na kuadd kwa group. Yes. Tusaidiane kusaidia watoto wetu. Na wenye hawana namba.
kama namba yangu iko kila mahali kwa TikTok 01159 00186 ama 0706 24 15. Na unajiita nani TikTok? Roslyn Kadungwa. Sawa. Yeah. Leo umeamua kutembelea watoto kwa surprise huku Mukuru. Yeah, tumekuja huku Lunga Lunga Mukuru. Aha. Na street tunawasaidia watoto. Tunawapea ula. Ni bwana pale as you can see wamefurahia sana vile wametuona. Na tukaona tusimame na wao kwa hili. So if you want to join our team, yes. Ni Roslyn Kadungwa Foundation. Yes. Hapo ndo tunanunua unga, kama una uko na nguo zenye uvaangi ama za watoto zenye hawawezi toshea, bring it to us, nisaidie pia kusaidia wengine. Asante. Okay. Okay, sasa wale ambao wako na watoto, Edna, enda usaidie pasta. Hapa chini iko sawa. Pangeni tu line kwa sababu kuja tu pole pole. Songeni kidogo tuone. Songeni. Wewe kama ni mjo kanga naishika. Mhm. Kwa sababu mwanga na Hapo. Aya, kila mtu aingie atafute yenye itamtoshea. Edina, si uchukue hiyo bag, ni mzuri. Hata kama uko na sister yako unaweza mchukulia hata mtoto wenu. Unaona? Edina, kwani wewe uchagui zako? Ingia uchague. Mamake, bado? Ya, fuwa zikuwe safi, deni ulete, sawa. Kwa alafu join our group. Hata sio lazima wafue Kadungwa. Si anaweza zileta hivyo. Ya, walete nguo zikuwa safi. Awa TikTok, na kwambia utaletewa zikuwa na matope hapo. Unaona zikiwa safi hivyo, zinakaa mpya tu. Fuwa nguo, ulete zikiwa safi, sawa. Look at this. Unaona nguo kama hii yenye iko smart imefuliwa. So watu wa TikTok join our group tusaidiane. Allah zimeisha. Yo! What?
zimeisha. Unataka kusema zilikuwa kamera zote? Ambia watu washukuru sana. Wako hapo wanasema mtu mmoja wasalimie. Ah, habari zenu? Nimeshukuru sana kwa hizi msaada zimetuletea. Ni hayo tu. Ah, atuambia hapa ni wapi? Hapa ni Mareba. Ni Mareba slums, but jina yenyewe inaitwa nini? Lungalunga Keroka. Sisi tumeshukuru kwa watoto wengine watoto wetu hawakuwa na nguo. Umepata unga? Unga sijapewa. Lakini utapewa. Tumeshukuru sana. Be blessed. But if you honor the new one, they are very happy, very happy. Mimi nasema ni asante. Hebu chukua hiyo sweta ya grey. Hata unaweza pea jirani. Msiache kitu hapo chini. Unaweza bebea jirani yako pia. Bishop, hakuna nguo hata moja imebaki. Zote zimeenda. So guys, ndio hizo zimeisha manguo. Yes.